Hujambo mtazamaji, usio kwamba tuko katika hafla ile ile ya Mijikenda Laugh, na hapo bavuni niko naye wanasema wakali wa hizi kazi. So tuweza kumtambua zaidi na tutakuwa tunamuuliza maswala mawili matatu kuhusiana na event hii. Mambo vipi mtazamaji? Poa sana, inakwaje? Safi. Ko fresh. Fresh kabisa. Leo siko manene, una sauti flani hivi nyororo. Shukrani. Bado nitumia mchana. Ndio hiyo hiyo tu mtu wangu. La kwanza labda tueleze tu siku hii ya leo, na wewe kama msanii mkubwa tunaona umeacha usingizi wako kufika hapa, labda siri ni gani? Siri ni kujituma. Sanaa unajua tulianza kitambo, na kadri tunavyozidi kusonga ndio vile sanaa inavyozidi kututuma sehemu tofauti tofauti. Sasa leo sanaa imenituma Kilifi County kwa sababu ya show ambayo imefanyika hapa hivi, ambayo imekuwa sponsored na Fontech na Fontech TV na Talent Factory. Sasa Fondos ni moja ya marafiki zetu ambao tumekuwa naye katika hii safari ya comedy, na tunataka kukuza comedy katika coastal region, ndio maana leo niko hapa. Bro, kuna watu viongozi kule wanaangalia, wasanii wengine wanaangalia, na washikadau na pia wanajamii kwa jumla. Yes. Labda wewe unaweza ukawaambia nini kuhusiana na hatua kama hii ya kukuza talanta za vijana wetu na kila mtu kwa jumla? Kwanza hata samani sikuwa nimejitambulisha. Kwa majina naitwa Kevin Omwani, lakini jina la usanii ni Omwani, na mimi ni mcheshi ama stand up comedian. Nimekuwa kwa uwanja pale kwenye Churchil show, na pia nimekuwa pale nikifanya comedy kwa muda mrefu kiasi. Na sasa leo nimekuja hapa hivi kuambia kwamba watu wa Kilifi County, Kilifi ni baadhi ya zile county ambazo zinakuja juu sana vizuri, ziko na viongozi ambao ni waadilifu, na pia iko na resources ambazo ziko nyingi, lakini kuzitumia tu ndo bado tutataka kukazana, especially upande wa sanaa, tamaduni na michezo. Tutataka comedy pia iwe katika kipaumbele. Hatusemi hizi zingine hazifai, lakini zote zinakuwa ziko sawa, kwa sababu kuna musicians wako huku, kuna comedians wako huku, kuna watu wa fashion na modeling wako huku, kuna acrobats wako huku, dancers wako huku. Sasa tunataka tutengeze platforms nyingi ambazo zinaweza saidia kukuza hizi talanta. So ndio maana tunaomba kwamba county, tunaomba viongozi, tunaomba wananchi, wakati mna sherehe zile za nyumbani, mko na harusi, mko na tamasha tofauti tofauti, basi mwalikeni hawa vijana waweze kuja kujitokeza katika warsha zenu ama sherehe zenu, waweze kukuza hizo talanta zao. Sasa Fontech walichukua hii hatua ya kutengeza show hapa ili kuchukua hawa vijana waweze kupata hii platform. So jamii nzima tunakwambia kwamba talanta siku hizi inalipa. Talanta ndiye imetuweka. Hata mimi sikulii chochote isipokuwa ni talanta. Siwezi kwambia mimi ni mkulima, ndugu yangu. Kama ni kulima nalima talanta. Nini nalima? Sanaa. Sanaa na imenifikisha mbali, imenipeleka katika upeo wa juu, na ndio maana pia niko hapa ku inspire vijana wengine waweze kuwakia talanta yao. Si ngumu, si ngumu na si rahisi pia. Lakini wakipata support nzuri, basi itakwenda shwara. Pia nyinyi watu wa media muendelee kuangazia vitengo kama hivi ili tuweze kuziona huko nje. Wacha watu wa Kisumu wajue kuna kitu kina happen Kilifi. Wacha watu wa Kitale kule wajue kuna kitu kina happen Kilifi kupitia nyinyi sasa watu wa media. Yes. Mtazamaji, mimi sina la ziada, lakini nasema kwamba ukiona mtu ametoka Nairobi ama mbali zaidi kuweza kuja kushuhudia hafla kama hii, na wewe umekaa Kilifi hapo umelala, yani inakuwa haiti morali. Hafla kama hizi zinahitaji watu, na watu ndio sisi, tuje tu support talanta na vipaji vya ndugu zetu, vya watoto wetu, ili tuweze kufikia mahali, au sio? Usio kwamba ulikuwa unaitazama Fontech TV, subscribe, share, like and comment mtu wangu. Pamoja sana, move closer to your world. Au sio? Labda una neno la mwisho la kusema? La mwisho tu ni kusema kwamba mnaweza nipata kwenye social media pale kama vile @omwami_comedian, na tuko na project yetu mpya ambayo tumeitoa, inaitwa Anas Toto. Anas Toto ni project mpya ya film flani short ya comedy ambayo tumeitoa, iko pale kwenye YouTube channel, unaweza ingia pale alafu uweze kuburudika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Fontech TV, see you soon again. Shukran sana. Thank you very much. Asante.